Idadi ya maambukizi ya korona nchini imeendelea kupanda huku kiwango cha maambukizi sasa kifikia 24.4%. Idadi hii sasa mtazamaji kishuhudia zaidi ya watu 1,300 wakiambukizwa korona katika takwimu za punde zaidi. Na kama Elfas Lagata anavyoarifu ni kwamba kaunti ya Nairobi na Kiambu zimeendelea kuandikisha idadi ya juu zaidi. Katika siku za hivi karibuni idadi ya maambukizi ya korona imeongezeka, wasiwasi zaidi ukifuatia kugunduliwa kwa virusi aina ya Omicron nchini Kenya. Takwimu za hivi punde zaidi kutoka kwa Wizara ya Afya zikionyesha kuwa watu 1,372 wameambukizwa korona katika kipindi cha saa 24. Wizara ya Afya ikisema kuwa maambukizi yameongezeka kutokana na uwepo wa Omicron nchini. Kiwango cha maambukizi kikipanda hadi ya 24.4% kutokana na sampuli 5,635 waliopimwa. Kaunti ya Nairobi imeandikisha idadi zaidi ya maambukizi haya ikiwa na watu 836 waliambukizwa, ikifuatwa na Kiambu iliyo na 123, huku Nakuru na Machakos zikiandikisha idadi ya watu 68, 49 mtawalia. Wizara ya Afya ikisisitiza wito wake kwa Wakenya kuchanjwa zaidi ili kudhibiti makali ya virusi hivi. Na zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya kufikia kwa makataa ya serikali kuhusu vikwazo vya huduma za serikali kwa wale ambao hawajachanjwa kufikia Jumanne hii. Ni 13% ya watu wazima waliochanjwa kikamilifu, huku 56.3% wakiwa wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo. Serikali kidhamiri kuwachanja watu 10 million kufikia mwisho wa Disemba. Elfas Lagat, Ringa Citizen, Nairobi.